Mimi Kenya nani ananikalisha? Mimi Kenya nainunua. Yaani hela nilizonazo mimi nanunua Kenya nzima ile. A few moments later. Kenya msamaha. Ndugu zangu wa Kenya, kama kuna namna niliwakosea kwa namna yoyote, naomba mnisamee tu. Huwezi jisha kwa maneno yao. Mimi Kenya nani ananikalisha? Mimi Kenya nainunua. Yaani hela nilizonazo mimi nanunua Kenya nzima ile. Alafu unajua chifu unazingua sana mwanangu, unazingua. Unajua kama sio masuala tu ya kwa leo mimi nafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimekasirika sana, inaniuma inauma, inakwaza sana roho. Wewe vipi mwanangu, neno unaanza kusema kwamba unaweza kununua nchi mzima. Unaweza nunua nchi mzima ndugu yangu. Alafu mwanangu inakwaza. Wewe ni mwanangu tu na kustiri kama mwanangu. Lakini kama ingekuwa mwanangu mimi nakutoka mimi mwenyewe nakurusha tena lori. Mwanangu, nchi mzima inalalamika. Iweje ati wewe unasema unaweza kununua nchi mzima ya Kenya? Alafu sikiza bwanangu. Mimi ni balozi wa Mama Samia Suluhu. Mama mchapakazi, balozi wa William Samoei Ruto. Iwaje mimi nitoke Kenya nikuja hapa niseme ama nivimbe huko Kenya niseme ati mimi naweza kununua Tanzania? Hapo hizi masuala za nchi, hapo ni kiongozi mwanangu. Wewe ni mtu ambao unajua ukiongea ya dunia mzima nasikia, Kenya nasikia, Uganda nasikia, alafu unaongea jambo kama hilo kutoka kwa mdomo wako, unakosea. Tunakwambia ukweli ndugu yangu, tunakwambia ukweli, hata utoe makoto sio makoto, tunakwambia ukweli ya kwamba unakosea, unazingua. Saa yote kila siku kemea dhambi mwanangu. Kemea dhambi mwanangu. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaisema peupe bila kuogopa chifu ya kwamba unakosea, unazingua. A few moments later. Ndugu zangu wa Kenya, kama kuna namna niliwakosea kwa namna yoyote, naomba mnisamee tu. Kamdomo. Huwezi jisha kwa maneno yao. Nguvu zetu ziko kwa Bwana. Tulipona kwa Farao tukiwa ugenini, hatukufa kwa njaa tukiwa tuna kitu. Tulinusulika vita ikiwa tuna silaha. Tulipona. Ile furaha niko nayo, ile furaha niko nayo. Wewe Chief Godlove, nilikwambia hata siku 8 haijaisha, hata wiki bado, si ni juzi tu. Nimekuwa wapi? Nimekuwa Naivasha, nikaambia Chief Godlove, Kenya kaa mbali nayo. Ndio sababu unaona Nigeria hata iko karibu na Kenya. Ndio sababu unaona hata Ethiopia haiko karibu na Kenya, wanakaa mbali kwa sababu wanajua Kenya. Haya, angalia ndio huyu Chief Godlove sasa analia. Nakwambia ile furaha niko nayo. Tafadhali anybody from anywhere, whoever is watching this video, please, wherever you hear Kenyan is somewhere doing his business, don't mind about it. Don't mind. Hey, anyway, I'm happy Chief Godlove. Sasa kuja unyenyekee. Okay? Fungua account nyingine. Tutakufollow, yes. Lakini nyenyekea. Kama utanyenyekea, shida bado iko pale tu. Na ujalia. Ujalia. Don't you ever mess with a Kenyan. Hello? Nani walisema tu juzi tena tumsalimie. Unajua alizani labda masubari zitatoka hapa Kenya, waenda mtafute huko sijui anakanga huko Tanzania kunaitwa wapi? Huko sijui ndio Mbezi ama huko kunaitwaje? Eti alingoja aone magari, hakuna magari zinakuja, tunakusalimia tu kwa mtandao. Na hiyo ndio salamu kutoka Kenya. Mtu yote ukisikia tu wa Kenya wanasema watakusalimia, tafadhali weka account zako private zote. Hata kama uko na Telegram weka private. Kitakuramba. But mimi niko na furaha, ndio. Sijui nani mwingine amefurahia. Wanangu wa Kenya. Mimi mtu mzima tena ujue, alafu unaniita mwanako. Una uwezo wa kuzaa tena kijana handsome boy kama mimi. Niko na furaha. Kama huku unajua na maanisha hivi account ya Chief Godlove imebaniwa. Ile account yenye alikuwa anaringia sijui eti mtoto mdogo mwenye alikuwa amefollow mtu mmoja, by the way alikuwa amefollow, nilienda nikaangalia ni msichana fulani sijui ni bibi yake, alikuwa amefollow tu mtu mmoja. Alafu nyi watu milioni 1 mnakusanyika huko. Yafaa mtu akifollow mtu mmoja mnamwacha ule mtu wake ateseke naye huko. Afungue ingine ule mtu mmoja mwenye alikuwa amefollow. Wa Kenya, ndugu zangu wa Kenya, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Na ni ile ya kwamba mimi kama Chief Godlove, kijana mdogo mwenye pesa nyingi,
amwezi kunisidi kiera na bado naweza kununua ya Kenya yenu. Hiyo imekuwa ni edit hiyo ni post sahi. Nipandishe sahi. Bwana. Haiko sawa, wacha niruse mtandaoni. Mwanangu wasapani account. Wewe. Tafunamba. Hapo account imeenda. Tunataka Kongo Mikojeni. Nilipita kama meli. Anayumba kidogo sufficiency. Mikojeni. Ngamfuata utata ni sombi. Chini ngani kidogoni. Chini ngani. Chief Godlove, kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Nasikia Kenya wanasema wako na Kilimani. Wamekuja kwetu wakachua kuna Mikocheni. Hebu waonyeshe Mikocheni. Angalia. Watu wa Nairobi. Hebu mniambie kama Kilimani yenu inaweza fikia Mikocheni. Alafu kama kawaida kijana mdogo mwenye pesa nyingi, magari mingi. So amwezi kunishinda kiera, amwezi kunishinda kibesa. Wa Kenya, mtaweza kweli? Hii naingia mtandaoni hii. Wewe simamisha kidogo. Aya. Wamepani account. Aje. Sasa tunapost wapi swali? Tunapost wamepani account. Aya. Lakini wamepana account. Sasa tunapost wapi video? Hii yote ni mambo ya Kenya. Wakenya wamenikubali. Unajua ile kuungana nchi nzima, kukubaliana kwenda kwamba tunaenda kuripoti akaunti ya huyu mtu, ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho mimi nimekifurahia sana, kwa sababu wameacha kazi zao, wameacha kila kitu walichokuwa wanafanya. It means inaonekana Wakenya hawana kazi. Sasa inatakiwa niwape kazi za kufanya. Umeelewa? Hawana kazi. Na ndio maana wameamua kukubaliana nchi nzima, vijana wasiokuwa na kazi waingie TikTok, wasearch jina langu, waende wakaripoti kwamba huyu tunataka tumfungie account. Ile ni api TikTok. Wamenifungia account TikTok. Au baada ya kusema nataka kununua vijana wa Kenya. Na nitawanunua kweli, kwa sababu ndio kwanza nimeanza kushika tu akili zao mpaka wakaanza kupelekana kwamba twende tukaripoti. Ni moja kati ya kitu kikubwa. Unajua ukiwa na kitu ndio watu wanakaa kukujaji na kukuzungumzia na kupanga vitu kuhusu wewe. Lakini ukiwa huna chochote, mfano mtu asiyekuwa na adui ni mpumbavu, mtu asiyezungumziwa na watu wote ni mjinga, mtu ambaye hachukiwi na watu naweza nikasema ni takataka ambayo haijawahi kuwepo. Ina maana wewe huna impact yoyote kwa jamii. Ukiona unazungumziwa, watu wanakuchukia, watu wanakuona kama wewe hufai, watu wakikuona wanachukia, jua kabisa una kitu. Na watu hawachukii. Wewe ushemuona mtu anamchukia chizi, wewe hapo ulipo ushamchukua chizi. Yaani chizi umeenda unamchukia kabisa, eti mimi yule chizi na mind kinoma noma, kichana ukota makopo. Ushemuona? Watu wanachukia watu wenye kitu. Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo, wapi? Wakenya wanachotuzidi ni umoja. Wakenya wana umoja kinoma. Watanzania tuna umoja wa kipumbavu. Ule umoja ambao tunaungana kwa ajili ya kumshusha mtu. Umeelewa vizuri? Na hata hiyo Kenya na wao kwenye huo umoja wao ni wapumbavu. Wao wanachowaza ni kwenda kumripoti mtu kwenye akaunti ya TikTok wafungiwe. Basi ndo furaha yao, ndo ushindi wanaopata. Hawana ushindi mwingine kwenye maisha.
hawajawahi kuungana kwenda kwa kituo cha watoto yatima, kwamba tunaungana Kenya nzima, tunachanga kwenye vituo vya watoto yatima, tunavipelekea unga, tunavipelekea chumvi, tunapeleka sabuni. Wao wanachopanga ni kukaa kumtukana rais wao, kutukana viongozi wao. Upumbavu tu. Yaani wao wanachowaza ni kukosoa serikali, kukosoa jamii, kukosoa vitu ambavyo